pesa manzi. Zila zima nizitafute, siji tafadhali. Mami nataka kununua kiploti, nataka kujenga kiploti. Sijui nifanya aje. Kwa wacha nipige mahesabu fulani hapa hivi. Wacha niite wasee. Nikisha waita, tuanze kuchangeza pesa za kubai hizo mastaff. Wacha nipigie nani. Wacha nianzie na Frank. Ndio nijue ni aje. Oya. Oya. Nakuaje Frank? Viti viti bro. Hey bana, mimi kuna venye kuna mahesabu fulani kwa nayo nayo hapa hivi. Gani wa? Kuna staff nataka tuchora hapa hivi. Nataka kushuka hivi makejani. Alafu tujue ni aje. Uko kwa house hii? Kabisa, niko tu kwa nyumba. Viti viti acha mkaa. Unaikwenda plan futi. Ah, lazima hii na tea si ati. Viti viti acha nikamsaisa hii. Viti tekesha. Popo. Sawa. Nione Kevo, nione Karis, nione Jambi, hawa takuwa ni aje. Ai! Hawa Franga kikuja, Karis ya kuje, Kevo ya kuje. Lakini kichapia karaoke, lazima nitafutie bogi. Unaona? Lazima nitafutie tu kimu. Najua Franga anakuja. Franga kikuja, Kevo ya kuje, Karis. Lazima wanitafutie majawa. Ndaka tukui mbukia ya watu saba, nane hivi. Tukutoa miatano, hiki tiko fiti. Sia tunini. Uwezi nitafutie karaoke ni muone kata za patana Kevo, hivu wakuje. Akaris. Nego. Aina kuaje? Niko fiti. Kwa za wapi? Niko tu mtani. Bana. Yeah. Niko na mafumu fulani hapa hivi na jerebu kutaza jaza. Hizi za jipa si ati nini? Sasa nilikuwa nadai lazima. Mimi nilikuwa nadai ushuke. Alafu tafute Kevo. Pitia majama kama unaweza pata majama hata kama 4 5 hivi. Hata kama tuko na yeye hapa hivi. Ah, si ni fiti sana. Sasa mkuje mkio wote. Alafu tujue ni aje sasa. Sawa sawa. Tekesha? Sawa wazi. Pasta manzi. Fiti fiti. Sawa. Hey, dogo. Hai, niad. Hey, fiti, fiti. Mefika? Man, nimekamu, man. Hiyo ni fiti, manzi. Alafu, nimesa kukubaiya kajisi. Nimeandoa tu gabla. Ina shida, ina shida. Mi tu hiyo mastafu nize nabiga hapa. Mastafu gani ya? Nizema tuwamuake. Kuna majamani mongoja, mewechapia. Ndaka wakuja hivo. Wakikuja ndo tujue ni aje sasa. Kwa niko na form? Form kali, zena sita fadhali. Ndewe nakuamini. Ni kali. Mimi mwendo hivyo mbio nile kutekesha tu ndio nimejoke nipigia sio kwa kuna jambo. Sawa ina noma lakini fanya hivi. Acha tungoje. Tuangoje. Ngoje wa jamaa. Tutuweke hivi tuote kwa meza. Wewe tayarisha kahawa, wewe tayarisha kahawa. Lazima, lazima. Fiti, fiti. Acha mimi ningie hivyo toile nikuje. Fiti, wewe unajua kwa shakamu. Fiti. Meanwhile. Taja form ni gani? Oh, kuna form fulani nimechapiwa na Deo. Namjua? Namjua. Oh, jamaa, kuna form fulani amenichapia na ameniambia nitafute wasee hivi. Sasa si twende hivyo ni hivi nikiwatafuta. Si tuamoke hivyo. Sawa sawa. Later. Mzee kuna form. Ako na form bana. Kama ni form zina. Unajua naingia hapa mta ujinga. Bana si form za ujinga. Si unajua Deo wewe. Anaweza bana. Wewe unakuwa mzushi sana. Jamani, sasa jamani kwa kioko.
Acha ujinga. Wakamba huyu anaezana kule. Ai mimi naezana kwa jamani. Acha ujinga. Akamba atangulia. Acha usako bana. Acha ujinga. Huyu jamaa sija na kuanga. Acha ujinga. Unaweza kuja hapo. Wewe nini bana? Tuache mashukisha. Ah, iza. Wewe unakuwa fala sana. Usishukishie watu wewe. Kuja maa kunywa mafuta anza kutembea. Tembea bana. Wewe vipi? Nazi utoe, kwani uji kutoa? Wewe, si unitoe basi wewe. Vipi shukisha? Hey, mzee mfaya pombe umefika. A Frank, umetikia mtu wangu, Karis, na umetafutia wa jamaa Kevo, Kiyoko hapa hivi madam, mkiwa na uwe sijui tamuita nani? Doa. Mazemi niko na idea. Mwana? Gani ya? Niko na idea. Hatuta soteka tu hivi, tunasota hivi, tunasoteka hivi, unaona? Si tukishikana kimbogi hapo hivi, tunatengeneza kitu. Tunaweza make kitu. Unaona? Niko na fikiria kama tunaweza toa pesa. Tuwe tukisanya pesa kufikia deck mwaka huu tufanye kitu moja kubwa sana. Hiyo ni idea. Yeah, hiyo ni idea. That is an idea. Sasa mimi si ati hata tuko tuanze kesho ama siku gani. Sahihi. Mimi kama mtu mwenye ako willing sasa ndio nijue kabisa yenyewe unaweza fanya. Unaweza andika tu kijina hapo teketeke. Pesa zinashuka. Au mnaona tutoe hizi pesa kuanzia lini? Sahihi. Pesa zinatoka kuanzia tuanzie hapo. Acha tuanzie hapo. Oh, wewe unafikiria aje story na kutoa pesa? Unaanza leo ama? Hiyo ado. Iko fiti leo. Kama uko nazo. Wewe uko fiti? Na mimi niko sawa. Ah, wewe? Ah, niko sawa mimi. Wewe? Mimi niko fine. Mimi niko pia pia. Na huyu? Ga, niko ganga. Ah, sasa hii kitu kumaanisha tunafanya sasa. Yama ni madam. Iko fiti. Lazima tuifanye sasa hizi basi. Anza wapi huko? Anza huko. Zako brandi. Oh, zangu tunatoa sasa hii. Sasa hii sasa. Zenye uko nayo takani 500. Elfu moja. Jina tu hapa. Sawa wewe. Sasa nitakia nani kwa simu? Sikuna till number pale. Kuna till number. Oh, sasa fanya hivi. Mhm. Niko nafikiria kwanza mwenye tunaweza patia pesa ndani. Si ndio hivyo sasa. Huyu anaweza kaa nazo. Tunaweza kaa nazo. Ndio. Wewe viadi. Uko safe. Huyu ako fiti. Uko sawa? Uko fiti kuweka pesa? Sawa. Acha tumuamini. Siko safe. Acha tumuamini. Sawa. Umuamini? Umuamini? Nimemwamini. Sawa. Utaweka. Bwana mimi sijaulizwa, bwana mimi sijaulizwa hapa. Tuko huko. Wewe na wewe vipi kwani? Kwani muamini? Ako fiti. Sawa. Wewe tuanze huko. Pena namba hapo hivyo. Ndio yeye ndiye ako fiti. Hiyo 0373047 kabisa. Tunaanza huko. Zimefika. Acha niangalie. So. Sikuwa nimeiona. Makofi kwangu. Wewe yake yako kwanza. Za yangu. Kwenye kuna makofi. Oh, makofi. Wewe makofi wewe. Sasa ndio mwanzo. Tuso. Tuso. Ndio kidogo ma. Mimi ndio jitu sasa mwenye nyumba nimeona eh, acha niwajenge na hiyo. 1 million. Vipi kidogo? 1 million. Hizo 1 million. Eh, wametoa mingi, wamenipa motisha ya kutoa pesa bana. Yeah. Sijeva sana. Sishuke kushuka mimi. Oh, ni mimi. Eh. Oh, mwenye leka pesa lazima. Yaani lazima utoe tu. Lazima utoe. Haniwezi kipesa. Ai, kwani uko na mingi? Haniwezi huyu jamaa. Vipi? Adhao, dao. Ah. 2 million. Hii ni 2 million. 2K. 2K. 2 million. Ai, 2K. Wewe kwanza ndio bazu. Anga na pesa kidogo hii. Lao. Na ni kama mlikuwa mnajua? Ndio lazima tumalinde. Kama tunaanga na pesa sisi. Huyu jangu ametoa pesa. Ndio kama mjeni. Sisi vipi? Ah.
Dao. Hizo ni kapa ngapi man? Naweza ziweka sasa. Ah wewe huwezi weka. Tulia. Nimeshaandika kembo jojo ametoa acha sisi tuomoke hivyo wewe ndio kuomoka eh tunaenda lakini before muende unaona sasa ile next day kupatana bado tutoe nyingine si ndio lazima Wednesday si ndio eh tuendelee tunatoa unaona sasa kile hapa huku unaona sasa December ikifika hivi tutakuja tena tukutane tuone pesa yote ni ngapi tujue tutanunua nini yenye itatusaidia kuna idea sisi kuku tunanunua kuku kuna idea Sawa, poa. Sisi wacha niusinikize hivyo. Au ni aje? Lazima niwapige msimbo. Mashughuli. Hapa baba show sisi ndio kusema. Baba show wanacho. Ai. Mimi naweza shukisha ki idea aje. Alafu upatie mse mwingine mwenye hata simjua kutoka wapi. Ndio anampea yeye anaweka pesa. Hii ni ufara. Kwanza niulize Karis. Dogo, Karis dogo. Karis do. Akaris. Yakwaje? Bana umse tumempatia pesa. Anakaa wapi? Oh, sawa. Hiyo tu ndio nimetaka kujua. Unajua tunaweza patia mtu pesa aumoke nazo. Sawa, haina kelele. Fiti. Sawa, wewe Wednesday bana fika mapema. Sawa, wewe ndio kama kawaida. Azima fiti hapo Wednesday hapia unafanya poa sana hai guy unanisho penye jamaa naka mimi mchezo sipendangi hizo nazibeba si tafadhali wewe jamaa naenda kumwonyesha mimi ndio nani mimi ndio dogo teo gang yani mwenyewe ngoja nimshow mimi nani a few moments later. Ah, wewe mira mbora. Ai, gaju. Wewe mira mbora bara. Bas, ndio hiki nakuja. Abla tanda. Ya. Ah, oya. Ah. Eh, msi sinaji. Ah, jiti bwana. Kwani unafika? Unafika bado. Ari kwa chief kweli. Kuja rwanda. Ni kwa matation hiyo. Aje ni hapo. Ana hizo pesa man. Pesa hii man. Zote tumekupatia. Da hizo pesa zia kidogo wewe. Sinda kupatia. Ah pasta. Sinda uliza na watu wangu. Ai, da uliza. Waambi. Watu kama? Na nani? Da uliza. Mimi ndio kusema hapa. Ah, sasa sita. Sasa sana kwa. Hapo ndio hizo ndio. Wala pasta. Pasta. Na kiniuliza. Ah wewe, hata ujinga. Ukijaribu kuambia ni mimi nilichukua. Guy. Wednesday tukipatana. Wednesday tukifanya. Tukipatana. Kuna zingine ulitumia. Ah, tekesha bwana. Kuna zingine ulitumia. Ile namba. Hala pasta. Pasta tu spike. Zimefika. Oh, zimeingia. Lakini unajua ni aje? Mimi ukijaribu kuambia ni mimi. Guy. Sitaambia. Wewe unajua? Unajua leo. Ndio vizuri. Pata wewe ni. Sawa. Sawa, tutakaa kwa pasta bana. What is this? Sawa.